7.6. What's popping on my nigga? Warabu anguruka atapotea. Yeah. Kwa kifupi ni kwamba mimi wazazi wangu, baba yangu, mama yangu walikuwa wanashabikia Yanga. Mimi nilikuwa sishabiki Yanga hapo nyuma. Kwa sababu nitaeleza wazi kutokana na kwamba na namna ambavyo ilikuwa inaendeshwa mifumo na kila kitu. This time mwaka mmoja na kamili nyuma tumeanza kuosha mabadiliko ya Yanga. Na this time GSM wamefika Yanga. Tunaona sawa. Kana kwamba ni raha sasa hivi kuishabikia Yanga, ni furaha. Watoto jangwani. Ataisema Yanga vibaya sasa hivi. Tafsiri yake ni kwamba anaenda kudhalilika hapo mbele. Watoto GSM. Anaenda kudhalilika kwa sababu Yanga ya sasa hivi sio Yanga ile ambayo mtu anasema sasa. Yaani daki wa mshawani uwe. Ajue kabisa hii Yanga sasa hivi sio Yanga ile ambayo ilikuwa ukisema na kweli inafungwa. Sasa hivi ukisema kama Yanga inafungwa, inakupiga wewe 3, 4, 5. This time na hakuna ubishi. Na kama kuna mtu anabisha, tunaenda tarehe 30 tunaenda hapo tunaenda kufanya siku ya mwananchi. Baada ya tarehe
I'm